anaitwa Elizabeth Asami Mia. Hussein ni brother wangu. Hussein aliuliwa on Wednesday, nikaitwa ameuliwa. Kwenda kumwangalia hakuwa mzima. Kendi ni mama tu, utusaidie tu umwili ifike nyumbani. Tuna wazazi, mimi tuna huyo Hussein peke yetu. Utusaidie tu umwili ifike nyumbani. Kwa majina naitwa Jack Omondi. Mimi ndio brother yake John Okoth. Mwenye alipigwa risasi akakufa. Alipelekwa ICU. First of all alipelekwa theater. Akapelekwa ICU. On Friday morning saa 10 akaenda. So naomba tu azimio. Vile wanaweza nisaidia kuchukua brother yangu kutoka hapa Nakuru up to Siaya. Peke yake sina jambo la kusema.